Matumaini ya kufikia kile unakihitaji maishani bila lenge thabiti ni bure bilashi. Jina langu ni Emmanuel Terer, jicho la mwewe mlenga shabaha, mwenye asidi na saba asili. Kama ujui unakoelekea maishani, utajikuta kwenye njia panda na mtanzuko wa milele. Andika malengo yako, kuwa mlenga shabaha, jisukume, jitume, ota ndoto na upania kutimiza. Fahamu ni kipi unakitaka maishani, ni nini unahitaji ili ufike kilele cha maisha yako. Kumbuka kilele cha maisha kina mashindano. Kimbia mbio yako na watakie wenzako mema. Kama kile unakitaka maishani akikubali kufanyika, usilaumu wengine. Ukifeli kubali na unyanyuke tena. Jifunze kutokana na kufeli kwako. Tumia nguvu yako kuwaza ya leo na kupanga yanayohusu kesho. Kumbuka kila mtu hukutwa na changamoto. Wengi ufeli, lakini kinachowatofautisha na watu wengine ni namna wanavyonyanyuka wanapoanguka. Kunyanyuka au kusalia chini kuna kutegemea wewe. Usichoke kujikuza na kujiinua, kuwa na tamaa ya kujifunza mambo mapya. Sikiliza waliokutangulia kwenye njia unayoifuata au kwenye tasnia yako. Soma vitabu. Unavyozidi kujifunza mapya ndivyo unavyozidi kuongeza busara na maarifa. Maarifa ambayo yatakufanya mbunifu, na hapo ndipo utajizolea hela zako na maisha mazuri. Kumbuka pia, ipo siku mafanikio yako yatakuwa fahari kwa wazazi wako. Soma sana ukijaliwa, hata kama ni nafasi kidogo. Najua ni rahisi sana kupuuza vitabu na kuingia mtandaoni kuona ni nani ameposti picha safi. Si vibaya pia, ila ukitaka kufaulu zaidi, tenga muda wa kusoma vitabu vinavyokufaa. Wanaofaulu mara nyingi hupenda kuwa peke yao, angalau wasome au kusikiliza kile kitawapa maendeleo katika siku zinazokuja. Na iwapo upendi kusoma, sikiliza vitabu vilivyokaririwa. Kuepa sana kupoteza muda wako, kuwa na mipango na mikakati thabiti kwa chochote unachokifanya. Panga kalenda yako kulingana na siku, wiki, mwezi, ukijua ni kipi kinachohitajika kukamilishwa katika kile unakifanya ili wafikie malengo yako ya kutimiza ndoto. Usiogope kujaribu kile kitu unafikiria kitakupa manufaa. Watu wanaofaulu wanajua kuna wakati watahitajika kuchukua hatua fulani ya hatari, bora wayafikie malengo yao maishani. Usiogope kufeli, feli na ufeli tena, kisha utafaulu, maana utakuwa limbukeni tena. Utakuwa mwenye tajriba sasa. Ishi maisha uliyojiahidi. Tafuta mbinu ya kuwa mshindi. Usijali kile maisha kinakupakulia. Kuwa mpambanaji. Liwalo na liwe, lazima utimize ndoto yako. Na ujasiri na ujagina wa kujituma, hata kama umeishiwa na nguvu. Tafuta mbinu ya kuwa mshindi. Lazima uwe mshindi, maana umaskini si rafiki. Utavuka tu, hakuna hali inayobaki milele kwa mpambanaji yule anayejituma sana. Fanya kile unakipenda. Talanta au zawadi kutoka kwake Mungu, kile tunakiita utashi au ragba kwa Kiswahili. Hilo pekee litakupa wepesi wa kufaulu. Usitese roho yako na moyo wako kwa kufanya kile ukipendi. Iwapo itakubidi ufanye kile ukipendi ukilenga kuwa siku moja utakifikia kile unakipenda, na kuunga mkono sana. Bora usife moyo,